kubwa ambayo inatakiwa ifanyike kwenye kupambana na ugonjwa wa corona ni mara baada ya mgonjwa kutambulika rasmi kwa vifaa vya maabara, sasa ni kuangalia ule mtandao mzima ambao yule mgonjwa alishirikiana nao. Kwa hiyo jana kazi ambayo tumeifanya kwa siku nzima ilikuwa ni kuhakikisha tunampata yule dereva ambaye alimpakia yule mama Isabella, na bahati nzuri tulishampata dereva na ameshachukuliwa maelezo kwenye hospitali yetu ya Mount Meru, amechukuliwa pia sample na ile sample imeshapelekwa tayari makao makuu kwenye maabara kwa ajili ya taratibu nyingine za kitala. Lakini jambo la pili, kwenye maelezo yake yule dereva kuna taarifa mbili ambazo ametupatia, tunadhani ni taarifa ambazo zinatakiwa zifanywe kazi haraka sana. Taarifa ya kwanza ambayo ametupatia ni kwamba mara baada ya kumshusha mama Isabella na masuala yake mengine, aliweza kwenda nyumbani kwake ambako nyumbani ana mke wake na ana watoto wanne, na wote aliweza kukutana nao kwa maana ya kushikana nao mikono, kusalimiana nao kama sehemu ya familia. Sasa baadaye wale watoto walivamka asubuhi wakaenda shuleni, shule ya msingi Engo Singiu ambayo iko jijini Arusha, na kule shuleni alikokwenda wamekutana na watoto wengine ambao tunadhani pia inaweza ikawa na yeye ni sehemu ya changamoto. Kwa mara baada ya kuona changamoto hiyo kwenye upande wa shule zetu na upande wa watoto, tuliweza kuwasiliana mamlaka za juu za nchi yetu, na nafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais ametoa uzito na ustahili kwa swala hili linalohusiana na ugonjwa wa corona, na ameshatoa maelekezo tayari kwa serikali ya hatua zipi tuzichukue ili kuhakikisha kwamba hakuna misongamano mingi katika shule zetu. Na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameshatoa leo wakati wote, mamlaka nyingine za juu zitaweza kuyasemea moja kwa moja. Lakini la pili, kwa dereva huyu aliweza pia kupata abiria jana hiyo hiyo ya siku ya tarehe 16 ambao aliwapeleka Karatu, walikuwa ni abiria wawili, na aliwapeleka kwenye kituo kimoja ambacho kinaitwa Mwema Children Center, na walikaa pale kwa muda fulani wakaonana na watoto pamoja na watu wengine walioko pale, na baadaye wakaweza kurudi kwenye jiji la Arusha. Kwa mara baada ya kupata taarifa hiyo jana hiyo hiyo usiku, nilimjulisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Karatu na kumtaka aende kwenye hicho kituo cha Mwema Children Center wilayani Karatu, na akiwa na wataalamu wake wa afya ili waweze kuwatambua wale watu walioko pale, na waweze pia kuwapa elimu, waweze pia kuchukua sample, na ikiwezekana pia watoe maelekezo kwamba wasitoke kwenda sehemu yoyote mpaka siku 14 ziweze kupita. Na jambo kubwa zaidi ambalo nataka nitoe msisitizo kwa wananchi, hasa wananchi wa mkoa wa Arusha, naomba wasipanic. Serikali imetoa uzito na ustahili kwenye ugonjwa huu, na kikubwa zaidi lazima wafahamu kwamba sababu za kisayansi hazijathibitisha kwamba ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa. Ugonjwa huu hauambukizwi kwa njia ya hewa. Unaambukizwa kwa njia ya kushikana, unaambukizwa kwa njia ya kutumia yale matone, kama mfano mtu amepiga chafya au mtu amekohoa, yale majimaji yakikurukia ndio yanaweza yakupelekea kwenye hatari ya kuambukizwa. Lakini pia endelea kutoa wito kwa Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa makini na tunajihadhari na ugonjwa huu, na kuhakikisha kwamba tunaepuka mikusanyiko yoyote ambayo isiyokuwa ya lazima, kwa sababu kwenye mikusanyiko hiyo ndio rahisi zaidi kuendelea kusambaza ugonjwa huu. Kwa hiyo kila mzazi, kila mwananchi, kila mwanafamilia ahakikishe kwamba anafikisha ujumbe huu, kwa sababu hii kazi ya kudhibiti ugonjwa huu ni kazi yetu sote.